Hello dear friends, welcome again to my channel Limited. Moja kati ya update kubwa ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu sana ni kuhusiana na selections za kidato cha tano. Hii inawahusu wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 mwaka jana 2025. Matokeo yao baada ya kutangazwa, kilichokuwa kimebaki ni kupangiwa shule pamoja na vyuo. Sasa leo TAMISEMI wametangaza rasmi selection hizo. Kwa hiyo ni muda wewe kama mwanafunzi au mhitimu au mzazi kuangalia namna gani au jinsi ya kuangalia ni wapi mtoto wako amepangiwa. Je, amepangiwa chuo au amepangiwa shule, na kama ni shule, ni shule ya aina gani? Faida ya kujua hii inakusaidia kwanza kuweza kupata zile joining instruction ambayo itakupa form. Hiyo ni fomu ambayo itakuonesha mwanafunzi anatakiwa aende na vitu gani na nini kwenye shule ambayo amepangiwa. Sasa twende moja kwa moja kwenye peji ya Google ili tuweze kuona mwanao amepangiwa sehemu gani. Kitu unachotakiwa kufanya cha kwanza, utaingia kwenye search engine. Either unatumia kompyuta kama mimi au unatumia simu, utaingia kwenye peji yako yoyote. Mimi na recommend mara zote utumie Google Chrome. Ukifika kwenye hii, wewe andika tu Form 5 Selection 2026 TAMISEMI. Kama unavyoona hapo mimi nilivyoandika. Tumeandika ni Form 5 Selection 2026 TAMISEMI. Kwa hiyo ukiandika tu hivi, maana yake itakuletea pages zitakuwa zinafunguka katika muonekano huu. Bahati mbaya ni kwamba internet iko slow kidogo, lakini tunaingia kwenye peji kama hivyo. Kitu cha baada ya kuwa imefunguka hapo, nafikiri unaweza kuona kwamba baada ya peji kuwa zimefunguka, unaweza ukaona watu mbalimbali hapo wametumia au wameonesha, lakini the first page ambayo mimi na recommend ni hii, kwa sababu ndio inayokuonesha uchaguzi wa kidato cha tano na vyuo vya kati. Kwa hiyo utachagua hii, hata kwenye simu yako inaweza ikafungua hivyo au hii ya chini yake, lakini zote ni peji moja. Utaingia hii, sijajua hii, unafikiri ukifungua unaona ni moja kwa moja inakupeleka kwamba ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha tano vyuo vya kati 2026. Bofya hapa kuona orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kwenda shule moja. Hapa kitu unachokifanya, mtoto wako alikuwa shule gani, alikuwa mkoa gani? Cha kwanza una select mkoa. Tuashumu kwamba mtoto wako alikuwa mkoa wa Dar es Salaam. Haya, katika mkoa wa Dar es Salaam utaiklik hiyo Dar es Salaam ambayo ikifunguka itakuonesha sasa. Baada ya kuselect Dar es Salaam hapa, nafikiri unaweza kaona kuna hapo unatafuta mtoto wako alikuwa anasoma katika halmashauri gani. Je, Dar es Salaam CC au Kigamboni Manispaa au Kinondoni Manispaa au Ubungo au wapi? Tuchukulie kwamba huyu dogo au huyo mwanafunzi alikuwa yuko Kinondoni Manispaa. Ukiklik hiyo Kinondoni Manispaa, maana yake zitafunguka shule zote za manispaa ya Kinondoni. Sasa hapa unachokifanya ni kutafuta shule ya mwanao iko sehemu gani. Tuchukulie mwanao alikuwa anasoma hii Kanosa Sekondari S2325, unaiklik hii Kanosa Sekondari. Ukikliki, manake itafunguka ikionyesha namba ya mtihani kuanzia namba 1, ambayo yeye kwenye hili jedwali inaonyesha hivi namba au jina la mwanafunzi amechaguliwa kwenda. Kwa hiyo hii ndio shule ambayo mwanao amechaguliwa kwenda. Kwenye taasisi gani? PCB. Aina ni special school. Shule au chuo ni Morogoro Manispaa, kapelekwa Morogoro. Kwa hiyo namba hii ya kwanza, huyu mwanao kachaguliwa kwenda Kilakala Sekondari ambao ni PCB. Kaenda kwa mtepua PCB. Ni shule ambayo ni special school, ni shule ya vipaji maalum. Anaenda hivyo. Kwa hiyo ukikliki Kilakala, nafikiri inakufungulia kitu kimoja hapa. Inakufungulia joining instruction, ambayo hii joining instruction inakusaidia wewe kufuata au kuelewa vitu ambavyo vinahitajika hapa, ambavyo mwanafunzi kabla ya kwenda shule anatakiwa kwenda navyo, uniform nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama mzazi unatakiwa kuhakikisha, au mwanafunzi baada ya kuona ile shule ambayo umechaguliwa kwenda, unatakiwa kuhakikisha pia umejua unatakiwa kwenda na vazi gani. Hii ndivyo itakavyokuwa kwa wanafunzi wote. Hatua ya kwanza, tarudia tena kwa haraka. Hatua ya kwanza, utaingia hapo, utaandika hivi, utakuja hapo uchaguzi wa kidato cha tano, utaandika Form 5 Selection 2026 TAMISEMI, utakuja hapo ya kwanza utachagua, hata kwenye simu yako. Utachagua shule yako iko mkoa gani katika hii mikoa yote. Unachagua labda wewe ulifanyia shule, yani ulikofanyia mtihani wako wa O-level. Labda ulikuwa Kigoma, unachagua mkoa wa Kigoma. Je, mlikuwa wilaya gani au halmashauri gani? Kigoma Buigwe DC au Kasulu TC au Kigoma Ujiji Manispaa au Uvinza au Kigoma MC au Kasulu. Tuchukulie ulikuwa Kigoma Ujiji, Kigoma Ujiji. Kigoma Ujiji sasa unaangalia shule ambazo ziko Kigoma Ujiji, ndio unaitafuta shule yako. Tunasema labda wewe shule yako ilikuwa ni Katubuka Sekondari. Hapa inaleta orodha ya wanafunzi wote. Bahati mbaya hapa inaonekana hakuna mwanafunzi aliyochaguliwa kwenda
advance kwenye hii shule. Ngoja tuone Mlole sekondari. Hiyo ni center, sorry. Ile kwa Katubuka ile ni center, sio shule pase. Sasa hii Mlole sekondari ndio utaona kwamba kuanzia namba hii hapa moja amechagua kwenda ni Nyache sekondari. HGK ni boarding school iko Manyara. Huyu Inyonga ni HKL iko Mlela Katavi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo utakavyokuwa unaona inavyoenda hivi. Ndivyo jinsi ya kuangalia selection za advance. Kama utakuwa na swali au hujaona, niandikia hapa kwenye comment, mimi nitakusaidia namna ya kuona shule yako na kujua mtoto wako anaenda wapi. Thanks for watching. See you next time with me, Teacher D. Bye bye.